Ndiyo, ndiyo, hiyo, ndiyo, hiyo. Aya, pepeshe, pepeshe. ODM! Niambie ODM vizuri. Sema ODM. Sema? Sijasikia? Kendo? Nuana? Ndiyo, hiyo. Sasa, maneno ambayo Ruto anasikia. Akiona hii umati ya ODM, nataka Ruto ajitayarishe ya kwamba revolution is coming. Revolution is coming. Tutaitoa Ruto hapa Nairobi. Ya pili, kuna kijana hapa, Office of the President, ambayo lazima ajue mudhamu. Ameanza kukuja kwa estate. Juzi nilipata yeye hapa Madare North. Yani anaandikisha vijana kwa UDA. Hii kijana ambayo ako kwa Office of the President, sino unajua? Omera Raymond Omollo Nukianade. Anakuja kwa estate kuandikisha vijana. Nikipata yeye Madare North, eh? Ile kofi nitachapa Raymond. Yeah? Nyasaa chielo di uwe kocha. Mheshimiwa Ndolo, kwa haraka sana. Very fast, wewe najua ni boxer. Hawa watu tafadhali. Haya, asante sana chairman. Asante sana. Songa nyuma kidogo. Kwanza mimi nitasema kwa ufupi, karibuni hapa ni nyumbani. Kwa kina Raila ni hapa chini. Na mnakaribishwa sana. Chairman, tumeanza kazi. Sawa sawa. Tumeanza kurecruit watoto chini ya 19 years. Na hiyo ndio tunataka. Kwa hiyo network yetu iko hapa leo. Hatujachoka. Kwa hiyo discipline ile nani amesema ni very important. Na kwa hiyo this next time party leader baba yetu, next time secretariat ikuwe na nguvu zaidi. Hatutaki macheso. This time hatutaki macheso. Secretariat ikuwe na nguvu zaidi. Na baba Oparanya, nisikize wewe ni ndugu yangu. Oparanya, sasa tembea peke yako. Acha baba atembee na yeye peke yake. Wewe tengeneza chama, ukitengeneza chama kama Oparanya, kwa sababu wewe na baba ndio tunawatambua. Wengine ni others. Kwa hiyo Mungu abariki, hakuna macheso. Mheshimiwa Elachi. Haya wana ODM tusalamiane kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe.